bali tunapokea kwa imani, tunapokea kwa imani ndugu yangu. Na wengine wanauliza, mimi nataka kuamini lakini sina imani kabisa, nitaamini vipi? Nataka kupata imani kwa moyo wangu ili niweze kuamini yale Yesu alinitendea. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 10 na mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kadri unavyosikiza neno la Mungu, kadri unavyosikiza wahubiri wakihubiri, kadri unavyosoma na kuelewa, ndivyo imani inavyozidi kwa moyo wako. Na hii leo ndugu yangu, maandiko yanasema kama unasikia sauti ya Mungu, usikaze moyo wako. Hivyo kama umeelewa kwa nini Yesu ilibidi akufe, la mwisho ambalo unahitaji ni kuamini. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 10 mstari wa 10 ya kwamba tunaamini kutoka kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kutoka kwa midomo yetu tunapata ukombozi. Na hii leo ndugu yangu, all you need ni kuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako. Na uamini kutoka kwa moyo wako, alafu ukiri, umwambie Yesu, nimekubaliana na wewe. Hauwezi ukakiri kitu ambacho haujui, wala kitu ambacho hakiko kwa moyo wako, kwa sababu maandiko inasema kilichojaa kwenye moyo ndicho kinywa unena. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Sasa wewe lazima uamini kwanza, ndivyo uweze kukiri, useme kwa kweli Yesu, yale ulinena kwa kitabu, ndiyo haya nimeyakubali. Nimekubali ya kwamba ulikuja unifilie. Na ndugu yangu, dada yangu, utakuwa umekombolewa. Kwa hivyo kwa ufupi, vipengele ni vitano au sehemu ni tano za kuelewa kukombolewa. Sehemu ya kwanza, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Ukubali kuwa mimi nimetenda mengi maovu, na ukubali situation yako ya kwamba wewe ni mwenye dhambi na unastahili kupokea mshahara wa dhambi ambao ni mauti. Jambo la pili, lazima usikie habari njema. Uelewe hii habari njema ya kwamba Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Na ukishajua hiyo habari njema, la tatu ni kuelewa. Uelewe ni kwa nini Yesu ilibidi atufilie yeye. Kwa nini ilibidi amwage damu yake kwa msalaba? Bila kumwagika kwa damu atungepata msamaha wa dhambi. Na vile vile ni Yesu peke yake alikuwa mzima. Sisi wote tumetenda dhambi, hivyo kumaanisha hatungeweza kujikomboa. Ni Yesu peke yake ambaye anaweza kutukomboa. Na baada ya kuelewa, basi ndugu yangu, ni kuamini, kwa sababu tunaamini kwa moyo wetu. Hatuamini kutoka ubongo wetu, hatuamini kutoka akili zetu, bali tunaamini kutoka kwa mioyo yetu. Na mwisho basi ni kukiri na kumwambia Mungu, nimekubaliana na wewe na yale uliyozungumza. Na basi utakuwa kiumbe kipya, utakuwa mtu tofauti. Na maandiko yanasema aliye na mwana yuko na uhai. Na kama uko na mwana wa Mungu, basi uko na uhai na uwezi kupoteza wokovu wako. Kwa sababu gani? Wale wanakuambia unaweza poteza wokovu wako eti you can backslide, huo ni uongo. Kwa sababu maandiko yanasema you have to come to the knowledge of the truth to be saved. Unaokolewa kwa kujua. Lazima ukijua ukweli, basi ukweli atakuweka huru, na ukweli ni Yesu Kristo. Nakumbuka kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Na kama ulizaliwa mara ya kwanza na hujawahi sahau, mbona ya pili utasahau? Hauwezi sahau kuwa mama yako ndiyo mama yako, hata akucharaze, hata akutukane, basi bado ni yeye ndiyo bado mamako. Na itakuwaje kama Mungu amekuwa babako hii leo uweze kusahau? Mungu hatupi wana wake. Ndugu yangu, ukikombolewa, umekombolewa milele. Kwa sababu maandiko yanasema ukiokoka umekufa na Yesu na ukafufuka naye, na hakuna kitu kinaweza kukutenganisha naye. Na maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Waebrania 9:27 ya kwamba imeandikwa mtu afe mara moja na baada ya hapo hukumu. Na kama ulikufa na Yesu Kristo na ukafufuka naye, basi hakuna hukumu nyingine. Ushakufa na ukafufuka, wewe ni kiumbe kipya, wewe ni mtu tofauti, na kamwe hautawahi poteza wokovu wako. Ndugu yangu, kuokoka ni rahisi, ni vile tu watu wamefungwa na dini, watu wamefungwa na vitu tofauti tofauti wasiweze kuelewa. Na hii leo ndio tumekuletea ile inaitwa the simplicity of the gospel, ili uweze kujua
Mungu anakutakia mema. Na kama umesikia hiyo habari njema ndugu yangu, umeelewa ni nini haswa Yesu alikufanyia, na umeelewa kwa kweli huyo anantakia mazuri, maandiko yanasema usikaze moyo wako, kwa sababu haujui kesho. Wangapi walitaka kuona kesho lakini wasione? Wangapi walisema nitaokoka Jumapili lakini wakasombwa na maji? Wangapi walisema nitaokoka mwisho wa mwezi lakini mwisho wa mwezi ukufika? Ndugu yangu, hii leo maandiko yanasema ndio siku nzuri ya kukombolewa, na ningependa ukombolewe. Ningependa umkubali Kristo kwa moyo wako, na atakufanya kiumbe kipya, atakufanya tofauti. Haijalishi umefanya nini, najua shetani anakuambia mimi nimetenda dhambi nyingi sana, nahitaji kwanza deliverance, siwezi kombolewa. Ndugu yangu, acha nikuambie, hakuna dhambi ambayo umefanya ambayo Yesu Kristo hawezi akaosha. Haidhuru umekuwa mdanganyifu vipi, umekuwa mfisadi vipi, umekuwa mtapeli vipi, umekuwa mwizi vipi, umeua watu wangapi, umekuwa kahaba, uko na ugonjwa mara ngapi, ndugu yangu, Yesu Kristo anaweza akakukomboa. Hata kama ulienda kwa waganga wakakufunga irizi, hizo zote Yesu Kristo anasema anaweza akakukomboa kutoka kwake. Na uwezi, ukiokoka unapata Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Na kama Yesu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu ataishi ndani yako, hawezi kuwa na roho wa giza. So the best deliverance ni kuokoka, ndugu yangu. Ukikombolewa, Roho Mtakatifu atakuosha kila siku, atakugeuza na utakuwa mtu tofauti. Na kama umesikia hii habari njema na ungependa kukombolewa, popote ulipo, nyumbani umeketi au umelala ama umesimama, popote ulipo, ningependa tukiri pamoja, na utakuwa kiumbe kipya, na ya kale yatakuwa yamekwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Lazima uamini kwa moyo wako ndivyo uweze kukiri. Na kama umeamini, ningependa tukiri pamoja, na basi utakuwa mtu tofauti. Funga macho yako, inamisha kichwa chako, rudia nyuma yangu, sema: Mungu Baba, naja mbele yako hii leo, nimesikia habari njema. Nimesikia jinsi Mungu ulimtuma mwanao Yesu Kristo, akakuja ulimwenguni, akakuja akatufilia sisi, akamwaga damu yake kwa msalaba, akakufa na akazikwa, na siku ya tatu akafufuka kulingana na maandiko. Hii leo nimekubali hiyo habari njema. Nimekubali ya kwamba alinikufia mimi, na nimepokea kwa imani. Nifanye kiumbe kipya, lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti, na uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Kutoka hii leo nimeokoka, nipatie Roho yako Mtakatifu aishi na mimi milele. Nimeomba hii nikiamini katika jina la Yesu mwana wa Mungu, amen. Ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, kama umekiri Yesu Kristo kwa mdomo wako, umeamini kwa moyo wako, basi umekuwa mtu tofauti. Ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Usiogope chochote, kwa sababu saizi uko na Mungu ndani yako. Atakuongoza, atakulinda, atakufunza yote, na ataishi na wewe milele. Ya Mungu anasema ni ya bure, amekupatia uzima bure. Hauhitaji kulipa chochote, hauhitaji kufanya chochote, bali soma neno lake. Kila siku tafuta Biblia nzuri, soma uweze kusikia Mungu anakuambia nini. Kwa sababu saizi umeingia kwa uhusiano, salvation au kuokoka ni uhusiano. Ni uhusiano uko nao baina yako na Mungu. Anazungumza na wewe kupitia maandiko, ukisoma unasikia Mungu anasemaje kila siku, na pia na wewe unazungumza naye kupitia maombi. Unamuomba, unamwambia: Baba, nashukuru kwa hii siku, niongoze, nisaidie, nifundishe, niinue kwa kazi zangu, nisaidie kwa kila jambo. Na kuomba sio kupiga mayowe wala kubingirika wala kupiga zile sinema ambazo tunaona, bali kuomba ni kuzungumza kama vile ninavyozungumza na nyinyi. Hiyo ndiyo kuomba. Mwambie Mungu kutoka kwa moyo wako, hata zile za ndani ambazo huwezi ukamwambia mtu mwingine, na Mungu atazidi kukuzidishia. Nimeshukuru sana mmekuwa na nyinyi na mimi wakati huu wote, tumeweza kusikia neno na tumeweza kugeuka. Hapa navyo vijikaratasi kidogo ambazo ziko hapa, zimeandikwa: Yesu anakupenda.
ni za bure, tafadhali ukipatana moja chukua moja uweze kusoma zaidi kuelewa hiyo mistari ambayo nimesoma, na pia ukamhubirie mwenzako nyumbani. Hadi wakati ujao, Mungu awabariki na muwe na wakati mzuri.